Naitwa Sharon Tatua Mwema from Makueni. Now I'm Kibera Soweto. Nafurahia sana kwa hii project ya Ruto yenye inaendelea hapa Soweto. Toka ianze nimekuwa hapa nikipikia wenye wafanyikazi wa hapa. Imenisaidia sana kutoka tu nikuwe single mother hadi saa hii. Niko single mother, natengemea hii project. Nalishia watoto wangu, nasomeshia watoto wangu, nalipa nyumba. Teni wenye wanafanya hapa kazi wanafurahia sana sababu nawasafu chakula kutoka kwa hii place yenye niko nayo.